chapter 16 verse 24, Mathayo 16 mstari 24, the Bible says, if anyone wants to be my disciple, Jesus himself will say, Yesu anasema, yeyote ambaye anataka kuwa mwanafunzi wangu, number 1, you must deny yourself. Moja, inabidi ujikane. And then number 2, take up your cross. Anasema beba msalaba wako. Alafu number 3, anasema follow me. Anasema nifuate mimi. You will realize ya kwamba after the work of the cross, he was done with his part. Baada ya kazi ya msalaba, Mungu alimaliza part yake. Now the rest is on us. Ichobaki ni mimi na wewe. What are we going to do with it? Anasema, do you want to be my disciple? Do you want to learn from me? Unataka kujifunza kutoka kwangu? Unataka kuwa mwanafunzi wangu? Guess what? This is what you need to do. Number 1, deny yourself. Acha kuangalia maisha yako, mambo yako, mapito yako, changamoto zako. Don't worry about those things. Sijui madhaifu yako, sijui nani akasema. Stop that. Deny yourself. Sijui ili uwe successful, you have to be, just forget about all that. Deny yourself. Forget about all that. Follow me. Achana na perspective za kidunia kuhusu namna unapaswa kuwa ili kumfuata Yesu. Deny yourself. Unajua tunapoishi kwenye hii dunia, this world sometimes shapes us in a form that has nothing to do with what God had in mind for us. And so as time goes on, unajikuta you become more of the world than more of what he designed us to be. Bila kukua makini, utajikuta unazidi kufuata tu systems za hii dunia na inavyotakiwa kuwa. Unajua ukiokoka unatakiwa kuwa. There are too many perspectives na hakuna kitabu kinachoweza kuexplain better about namna Mungu anatu expect kuwa apart from the Bible. I'm telling you, there's no better book. I wish I knew this sooner. And so I hope you catch this sooner. And so he says, deny yourself. Jikane, achana nayo mambo mengine yote. And then number 2, anasema, take up your cross. Beba msalaba wako. Kwa sababu the moment you stop being like the crowd, the moment utaacha kufanana na dunia na watu walio kuzunguka na group vilivyoko duniani na makanisani na makazini na mashuleni, the moment you start being different, the moment ukianza kumfuata Mungu kama anavyotaka, yeah, it's gonna cost you. Itakugharimu. Kuna marafiki utapoteza, kuna vitu utapoteza, kuna opportunities zinaweza zikakupita, kuna mambo wengine wanafanya ndio yanawafanya wanafanikiwa, wewe huwezi kufanya. Why? Kwa sababu you trust in Jesus, you trust in God, you know. And so anasema beba msalaba wako. Beba msalaba wako. No matter what you lose, no matter how things look like, take up your cross and then as I follow me. Nifuate tu. Yeah. So your cross inaweza ikawa ni aibu, ni dhambi, ni masikini, ni dhiki, ni mitazamo mibovu kwenye kichwa, ni uchungu, ni kutokusamea, whatever it is. Anasema, hey, guess what? Stop looking at all that. Deny yourself. Jikane. Take up your cross. Bring ayo mambo yote. Just bring him to me and follow me. Don't try to fix yourself. Don't try to do anything. You can't even fix yourself, honey. You can't. So beba and then come. Just come. And he says, follow me. Follow me. In the Bible, inamuita Jesus the good shepherd. He's such a good shepherd. Anajua hata kumfuata yule mmoja ambaye alipaswa kuwa katika kundi, na akakimbilia mtaa wa 3 kule. Yesu anaacha 99 anamfuata yule mmoja mpaka kuhakikisha wote mko pamoja. Mungu ni personal. Mungu ni personal. Mungu sio wa kikundi. Mungu ni wa kila mtu binafsi, according to wewe ni nani, uko wapi, unaelekea wapi. Kila mtu ana story yake binafsi na Mungu. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, Abraham na Isaac walinifahamu kwa namna ingine, lakini wewe utanifahamu mimi kama Lord. You shall know me as Lord. They didn't know me as Lord, but you will know me as Lord. Mungu akamwambia hivyo. Akamwambia Musa, utanifahamu kwa namna ambayo wengine hawajanifahamu. Kwako nitajiintroduce tofauti. God is personal. So never ever limit yourself. Usijiwekee mipaka ukadhani kuwa mwanafunzi wa Yesu kuna system na structure fulani hivi za kikundi. Don't. Just come as you are. Wewe hivyo ulivyo. Mungu anasema just follow me.
Let go of everything. Follow me. It's okay. It's okay. You done messed up 10 times. It's okay. Just come. Hivyo, just come. And then leave the rest to him. Na hakuna mtu ambaye alileta kitu hata kama ni kidogo mikononi mwa Yesu na akikumultiply na kuwa something big. You will testify leo ukiamini na ukamfuata Yesu just as you are. Listen, tafuta kanisa mahali pale ambapo uko, popote uko. Sogea kanisa la karibu, ingia, mpe Yesu maisha yako. Muamini Yesu. And then fuata tu neno lake. Kila siku jifunze, fuata neno lake. I'm telling you, hautabaki the same. Hautabaki the same. Kama Mungu anaweza saidia mtu kama mimi, hey bro, God can do anything with you. Believe me when I tell you that. Mungu anaweza kukusurprise. Jipe miezi 3 tu basi ya uaminifu, then uone. Kwa sometimes ni ngumu kuamini, so Mungu anajua kuna wale ambao it's so hard kuamini. Anasema okay fine, if you don't believe me, basi onja uone. Then onja basi 3 months, jipe miezi 3, sema let me try. Nitampa Yesu maisha yangu, and then nitafuata neno lake accordingly, na nitaomba na nitafuata neno lake, and let me see kama nitabaki the same. My friend, utaniletea ushuhuda. You'll never